wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wameweza kuzindua mpango wa kukusanya saini milioni moja ili kuwafikia lengo la kuleta kura ya maoni kuhusu BBI. Na tumeona magavana wameweza kuzindua mpango kama huu katika kaunti zao. Na wengi wamekuwa kijiuliza, vipi mpango huu unavyoendeshwa? Na wakati utakapokamilika, ni jambo gani litaendelea hapo mbele? Hayo ndo mambo tutakuwa tukizungumzia na mgeni wangu siku ya leo. Mimi naitwa DN Makenge. Karibu kwenye K101 show, ila kukukumbusha tu tuko live kwenye tovuti yetu ya www.utv.co.ke na pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, yote at K_101 show. Bwana Governor Martin Wambora, gavana wa kuchaguliwa kwa mara ya pili katika kaunti ya Embu, karibu sana kwenye show. Moja kwa moja kwenye maswali sasa. Umeweza kuisoma ripoti ya BBI? Na kama umeweza kuisoma, umeipokelea vipi? Nimeisoma na kuna recommendation mari dari kabisa. Hiyo inakuwa rahisi kuiuza kwa wananchi. Ni mambo gani pengine tunaweza sema ya kwamba yamekuvuta sana ama unaona yatafaidi mwananchi katika ripoti hii? Ni kama ile ripoti ilikuambia kwa baadhi ya mkutano asubuhi, kwa sababu tulikuwa na wewe, na ndivyo nimerudia hata Meru huko Baraka hivi, ya kwamba ya muhimu kabisa kwa Embu ni ile tunapokea, tunapata constituency nyingine ya tano, na hiyo imetufurahisha kabisa. Ni kaunti 28 peke yake na tuko ndani ya hizo 28. Hilo la eneo mbunge peke yake, alafu kuna hiyo maneno ya devolution funds, health funds kutoka kwa 15% na rita mpaka about 5%. Sahibi ya double hiyo nayo ni muhimu kabisa. Wakati kaunti wanapata pesa ya kutosha kufanya maendeleo na kupatia wananchi huduma ya kila aina. Uchumi wa nchi umeonekana umeathirika sana na janga hili la COVID-19, mheshimiwa. Uone kuleta ripoti ya BBI, kuleta kura ya maoni wakati huu, kama utapelekea uchumi wa nchi haya zaidi kwa mtazamo wako? Ndio, tume experience lockdown hata tayari. Na hiyo lockdown ina madhara mengi sana upande wa kiuchumi. Na kama ile mkutano wetu ya summit, the president na governors tumeendelea, itakuwa kali kabisa, kwa sababu hata itakuwa ngumu sasa kupata hata revenue bodies na county revenue bodies kama hii yetu sasa, tukorekt pesa ya kutosha. Na tukiendelea kukua na lockdown, hiyo italeta hata zaidi hiyo pesa. Kwa hivyo unakubaliana kwamba kutakuwa na tabu zaidi iwapo kama lockdown itaendelea? Na hakuna ambaye anaelewa vizuri wakati ugonjwa utaweza kuisha, kuisha ama kutoka katika nchi yetu. Lakini ile baada tunayo, tunafanya kama serikali ya Kenya, ushirikiano na Oxford University, na Kenya itakuwa nchi zile chache ambazo zafaidika na ile vaccination ambayo University of Oxford wametengeneza, na wanaendelea kufanya testing na wako karibu kumaliza mwezi wa mwaka February, January, February itakuwa imetufikia. Na hizo zote ni pesa, ni fedha za nchi. Ni ya kwamba itasuia hii ugonjwa sana. Kurudi kwa swali niweza kukuuliza, mheshimiwa gavana, wakati huu ni mwema sana wa kuleta ripoti kama hii? Na tunaona ya kwamba mambo ambayo yako pale katika ile ripoti sio yote ambayo yanahitaji kura ya maoni ili kuweza kupita. Mengine yanaweza pitishwa yanaweza pitishwa na bunge ama hata seneti. Ndio ambayo itaenda kwa referendum ni ile mambo ya katiba. Hiyo ni kupitishwa na bunge.
National Assembly and the Senate. Hii ambayo kuna ya sasa itakuwa kuhusu katiba, constitutional issues. Inaonekana kuna ushirikiano kubwa sana pia viongozi wa Kenya pia ibaki na itapita. Nianza kwa kuniambia kwamba unafurahia kuwa kaunti yako ni mojawapo ya zile kaunti ambazo zinaongezewa eneo bunge. Na ni jambo linaonekana kwa wananchi kama zuri. Lakini wengi wameonekana kupinga ripoti hii kwa sababu wanasema inaongeza vyeo na hasa viti vya wanasiasa. Hauna tatizo lolote na jambo hilo? Hiyo itakuwa ikitoka kutoka two-third rule kipande kina mama ya National Assembly. Wakati hiyo lazima tupate kina mama pia wanakuwa nominated. Na lakini this is something that you can make. The party of ministers, prime minister, deputy prime minister. These are parliamentarians. Wakati ya MPs. In the National Assembly. Kwa hivyo mshahara ni ile ile tu. Hii itaongeza kidogo ni allowance. 100,000. Yeah, is a bit kama mshahara. Lakini wale wabunge wamekuwa ama wakati wamekuwa 349 na mapeleke 60. Uchumi umeonekana kudorora kama vile nimeweza kusema pale mbele kupitia kuwalipa mishahara, marupurupu na mambo mengine. Biblia inapendekeza wote wawe zaidi ya 500 mheshimiwa. Itategemea vile sisi kama wapiga kura itategemea vile tutaangalia mambo ya kina mama. Vile itafika hivyo ikoza mama. Kwa hivyo mtazamo wako ni upi katika inaitwa through that gender rule? Sababu wakati kipate bit kwa jaipi kina mama kipate bit ni one-third. Absolutely. Thank you. Tukiendelea, serikali kuu imeshindwa kuwalipa ama kuwapa asilimia fedha mlioitaka, mlioishi kuitaka ama kutarajia kama serikali ya kaunti. Jambo gani tofauti litabadili mambo wakati hii katiba itabadilishwa? Hivyo sababu nasema lazima tupinge upande wa uchumi sana sana sana. Tuhakikishe kuna uchumi unaenda juu. Na kuna mipango mizuri ya dunia uchumi. Ndio tumekuwa na mikutano mingi kama magovernors wao wakukua wa kahawa ya majani. Kama hivi sasa sisi tumepata market na ndio tunaambia waziri tutaendelea kuuliza babu ya waachane na mambo ya ile guarantee ya 1 billion ikiwa ni watu wa kahawa ili tupate license ya marketing. Na hiyo tunakubaliana sasa. Sasa hii lobby kirahisishwa tuwe mambo ya kahawa, ya majani, ya miraa, ya kila kitu. Masiwa. Wakati uchumi unaenda vizuri itakuwa rahisi ikiwa na pesa. Nashukuru sana. Ripoti hii ilipozinduliwa mheshimiwa, ripoti hii wakati ilizinduliwa mwezi wa 10, mlengo wenu ulisema hakuna hata koma inaendelea au kuongezwa. Kwa nini jambo hili limefanyika tofauti baadaye? Wazungu wanasema the zone of food does not change his mind. Wakati wakati maoni yao ikaonekana ni ya maana. Ni sawa. Umeuchukuliaje ama umelichukuliaje jambo hilo? Ya kwamba mshowe ama hatimaye wameweza maoni yao ama kupendekezo. Hii katika sasa yani hii kazi tunafanya hivi. Katika kutumia pesa mingi ndio tunatumia. Tukipata na mbogo mingi sana. Ndio tunatumia pesa. Sip. Pesa hii.
process. Mapendeleo? Mapendeleo ni tuendelee vile hizo negotiations kuna more consensus. Kuna more consensus. BBI ama mnasema kwamba BBI ni ya kuleta wananchi ama Wakenya. Lakini bado kuna gani mheshimiwa? Ya? Suluhu ni gani itawaleta Wakenya wote pamoja? Sasa, example mzuri ni Embu. Honestly. Makenga. Ingefanya kazi na Lenny Kivuti. Kwa urahisi hivyo. Tunakutana mara kwa mara. Na tunafanya agenda moja. Hapo leo. Ile senator. Na wajumbe wako wanapenda hii maneno ya BBI. It's something which can unite Kenya. And it's working. Na kwa wale walio nje, wale ambao bado wameshikilia upinzani wa BBI. Sababu bado ni viongozi wa na wako na wafuasi wao mheshimiwa. Watu wengi sana wale walikuwa na upinzani maneno. Kuhusu kukusanya saini ama zile sahihi za BBI. Umezindua mpango huu wa kupata sahihi yako. Ni idadi ngapi ambayo unayotarajia kutoka kaunti hii? 1,000,000. Kwa leo, mpaka leo, kuna 39,910. Na tutaendelea. Mpaka tufikishe Actually, 3 days serious business. Only 3 days. In 3 days or so, if three of that round, not bad at all. Namna hakikisha vipi kwamba kutakuwa na sahihi badia. Kama vile mwaka wa 2015 tunakumbuka kwamba wakati Raila alikuwa na marekebisho kama haya sasa zile za ule wakati zileweza kupatikana zingine hazikuwa hata ikiwa tunajua ya kwamba ile target inatokana na IBC 1 million yanao 4 million because ile makosa ambayo itapatikana huwezi kuwa that much. It can't be in thousands and thousands. Na tuliona viongozi wa mikoa kama machifu, kama wakuu wa kaunti ndogo, yani DCC, na pia makamishna wanatumika kukusanya hizi saini. Kwa nini maafisa wanaingizwa katika siasa? Unajua these documents budget in a accountable documents na sina serial numbers. It was the only best way now kuweka iwe under custody ya security people ya kama administrators pale kuna askari we have seen wale watu ambao wanafanya registration wengine wao wanasaidia lakini kama mimi leo ilikuwa wale watu tuna train kwa hii kazi. Every sub-county kuna watu kadhaa ambao wamefundishwa mambo ya BBI na wanaelimisha watu wengine, wamesoma hiyo maneno na wanasaidia sana kuregister. Tulikuwa na wewe
it was only an official from the interior ministry. But the ones who were in Kisa Sisi, ni civilians. Nilisikia unaweza kusema kwamba mnafanya kazi vyema sana na mpinzani wako wa uchaguzi uliopita. Tunajua kwamba yeye ndiye amekabidhiwa kuongoza shughuli hii katika eneo hili la Mlima Kenya Mashariki. Na tunaweza kuona ikizindua mpango huu katika kaunti yake, ilhali yeye alikuwa Baraka Lidi akifanya jambo kama hili. Kuna tofauti yote wapi ya kukua wewe unaendesha shughuli ambayo anaendesha kule Baraka Lidi? Tumetoka moja yeye. Wewe ndio unajua. Minister PSS. Ndio pamoja. Yote ni za timu. Hata yote ni za timu. Kwa hivyo hakuna no. Like you said December very clearly. Hata kaziza to talk. But governor Baraka Lidi the host, which is a good thing. There's no problem with that. We're working well. And we are trying hata huko Baraka tunajaribu kushikamisha governor na wapigani wake deputy and deputy na wale wengine hata rais wa kumbuka ya kufa ameweza kusimamisha mikutano kusikia na maambukizi ya COVID-19. Kwa nini mnaendesha shughuli hizi kwa wananchi ni hali kulegea badala ya kukusanya saini hizi kupitia mtandao? Kuna hiyo alternative, you are very right. Kuna fanya registration kupitia mitandao. Lakini wazee ni wangapi wataroa na hiyo maneno? For you then sawa. Na tutawapatia the links. Links ziko, but watu wengine wanataka kuonekana wakifanya, wakisign mbele ya wale wengine. Ni mfano mzuri. Kutozidua mpango huu pale mashinani. Je, unadhani ya kwamba ndio pengine ile nambari ikakosa kuinuka kwa haraka? Kupiga upande wa hii, ikabidi hiyo mitandao saiti. It's very good. Pia na kazi kupata saiti. Mapema. Lakini sio lazima kufikisha familia. Kama kupiga milioni 2. Nashukuru sana. Tunaenda kukumalizia. Lakini niko na maswali mawili au matatu yamebaki. Kama gavana aliyechaguliwa na chama cha Jubilee, unaamini uhusiano wa kisiasa kati na yake rais Kenyatta na naibu wake? Kama mwanachama wajukumu na chama. Pamoja kwa factual meetings ana participate. Tulikutana na deputy president pia na naona wanaongea tu. Ana participate ni mikutano ya summit. Yeye tunaona tu. But you know, rafiki wa watu yanategemea. Like, kama sasa inaonekana wakikubaliana na mambo ya BBI, hiyo itakuwa bridge kubwa sana. Na wasipo waleta pamoja pia. Sababu kila mmoja ana usemi wake ama msimamo wake. But so far kuna makenge so far so kuna uhusiano kali. Bado matumaini wawili kukua pamoja mwaka 2022 kama wanachama mnaonelea vipi? Anajita kama mimi sasa tendie mtazamo wako kuhusu siasa zinazoendelea ama zinazoendeleshwa katika nchi hustlers and dynasties. Wengi hawajasikia usemi wako kuhusiana na hili jambo. Hiyo siasa pana mzuri. Hii ya dynasty na hustlers, si siasa mzuri hata kidogo. As a student of political science, hatuwezi encourage hiyo hata kidogo. Kwa sababu italete fitina katikati ya wale wanafanya biashara, wanatengeneza pesa, na wale wanatengeneza pesa. Na hii ndio sababu jamii zinatafutwa ya kupatia youth facilitate ya wao sasa kuwa na biashara kule Mwea, hata kule
hata kule nilienda Nembuti niambia mambo ya hiyo baada ya sasa kuna kusaidia sana kupata pesa hadi nilifikia 5% hata hivi tunapeana wewe basi ya 10 million na taratibu kwa management fee ndivyo waweze kujikinga kutengeneza pesa na wale wako na hiyo taranta waende hiyo route. Wale wengine pia boda boda, kuna mpango umetengenezwa tayari na pita mwisho kabisa. Ripoti BBI inaondoa muda wa gavana kuongoza. Kiti gani mheshimiwa gavana Wambora ninayesikia anapania kuwania mwaka wa 2022 iwapo ripoti itapita? Sababu ya kukuuliza swali hili, kabla ya BBI wengi walikuwa anaweza huenda akaitisha kiti cha seneti katika kaunti ya Embu. Niambia kwa mtandao wanaandika hivyo, lakini mimi nilifanya interview na Star. Nasema sifikiri mambo ya hiyo. Lakini pia niambia tu hakuna kazi. Lakini inaleta mara kidogo kwa sababu wana kiti hawezi fly. Hakuna vacancy. Ikitokea hiyo itakuwa mambo mengine. There's no vacancy. Kwa sasa. Kwa hivyo tu concentrate na mambo ya BBI. Kwa sasa. United Kenyans. Lakini kuna jambo ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Mheshimiwa Gavana Wambora ni mtu tofauti. Ni mwanasiasa lakini amepuka sana kuzungumzia mambo ya siasa. Sana. Sana. I'm not at my best upande ya siasa. That is the fact. Wakati nilifikia mambo ya kuenda hata bunge, sikufikiria mambo ya siasa ile kali kali. Kwa sababu nilikuwa tu naona nimefaidika sana kwa masomo, kwa bursaries, scholarships, huko Makerere, huko overseas, America. Nikaona niko na deni kwa wananchi, kwa wananchi wangu. Hiyo ndio ilibidi niingie kwa siasa. Na nilikuwa na wasiwasi kwa sababu wakati huo tulikuwa na watu kama Njeru Kavango, very good orators. Kasema sasa, and he was a national leader. Kasema sasa hii mambo itakuwa magumu, lakini some group of supporters wakaja na very good solution. Kasema if you can't talk, fanya maneno, tengeneza biashara, fanya maendeleo, cheko, wazao cheko came about. Na mwisho mwisho iliweza kuingia katika siasa. Tukizingatia saa miaka hii saba nane naenda kisha saba nane sasa ikuwa gavana na tunatarajia itakamilika kweli. Muda wako kama gavana wa kaunti ama ya jimbo la Embu imekuwa vipi? Pengine unaweza ufurahia ama sana? Naifurahia sana in spite of initial problems, but you know, so it's a good test. Lessons. And it's a very good lesson, life lesson. Unazungumzia kuhusu lesson. Lesson. Nikakumbuka jambo ambalo lilifanyika mwaka 2014. Lesson gani ulisoma kutokea pale? Wakati bunge la kaunti lilikuwa linasema lipitaki tena. Kukaa ngumu na kutumikia wananchi. Na ni wengi sana wakubwa wa party walikuwa wananiambia tutakupatia kazi ambazo ndani kambi ya kwenda kabisa. I'm not an employee. Nimepewa kazi na wananchi. Ikiwa nimepewa kazi na wananchi, hawajakufukuza. You must learn my strength. Wananchi were not tired. Na mwisho kabisa sasa, kumalizia. Sababu naona una mpango na hii lazima ningekuuliza mheshimiwa. Madaktari wa kilalamika kukosa vifaa.
kuhudumia wagonjwa na wengine kukosa hata mishahara ya mishahara na marupurupu. Unafikiria na kama ni kweli kwa nini serikali yako ama ni kuhakikisha kwamba tatizo hili kutoka kwa National Treasury ile tuko naye ni mshahara ya September mpaka sasa, hatuna pesa ya Oktoba. Sio kizile problem eh, hata hiyo September tulilipa mishahara peke yake na ile emergencies kidogo kidogo, we are just surviving, lakini tunajua kuna tabu ya COVID na madaktari wengi wameelewa, wafanyikazi wa health, Ministry of Health, community workers, health workers wanaelewa, wachache unionists ndio waelewi na hii maneno. There's very little we can do about that. Na hii ndio sababu tunasema hatuwezi rock the economy again, because maneno itakuwa mbaya zaidi. Tuendelee tu tunanane tu tunanane tu iwapo hii huduma itaweza kurudishwa katika, lakini hii pesa sasa nikipata hii Oktoba, I'll just close my eyes and nilipe National Hospital Insurance Fund so that they are insured. Hata maafisa wangu ambaye wako kwa health pia nataka wawe na insurance cover. Na kuongeza ngazi ya comprehensive promotions, sababu bado ni jambo wanalalamikia. Promotions itakuwa ngumu, itakuwa ngumu mpaka economy improve, itakuwa ngumu. Ile pembeni tunafanya sasa ni ya ECRA, Embu Revenue Authority, County Authority. Just kwa sababu tukiandika wale tunaandika vijana ambao hawana experience lakini watasoma kwa sababu ni wa university na wengine 60 kutoka kwa kila ward, tutaweza kupata pesa zaidi ya revenue. Shukrani sana kwa muda wako. Ila nasi pia kwa kutazama, ila kukumbusha tu tunaweza tutazama tena kwenye mitandao yetu ya kijamii yote @k_facebook @k_101show, YouTube pia @k_101show na pia Twitter @k_101show. Nilikuwa na gavana wa jimbo la Embu kwa mara ya pili. Nashukuru sana kwa kuja. Tutakapopatana wiki ijayo. Nasema Mungu aendelee kukulinda. Shukrani sana. Asante sana. Shukrani. Hey, I know you have been looking for this interview. Fight, I am very proud.